Natumaini umeamka salama kabisa, mtazamaji wa Zone Media. Nikukaribishe ili uweze kufahamu yote yanayojiri katika uga wa kimataifa, ikiwa bado ni asubuhi ya mapema. Maandamano makubwa nchini Iran bado yanazidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali, ambapo kwa hivi sasa Irani inaendelea kushuhudia wimbi kubwa la maandamano ya wananchi yanayoenea katika miji mingi nchini humo, hali inayotajwa kuwa miongoni mwa maandamano makubwa zaidi katika historia ya karibuni ya taifa hilo. Maandamano hayo yaliyoanza mwishoni mwa Desemba 2025 yameendelea hadi Januari 2026 bila dalili za kupungua. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, maandamano haya yamesababishwa zaidi na hali mbaya ya uchumi, kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya taifa na kupanda kwa mfumuko wa bei ulioripotiwa kuvuka 52%. Wananchi wanasema maisha yamekuwa magumu, huku gharama za bidhaa za msingi zikizidi kupanda kila siku. Maandamano yameripotiwa kufanyika katika miji zaidi ya 50 ndani ya majimbo takriban 26 kote nchini Iran. Washiriki wake wanatoka katika makundi mbalimbali ya kijamii, wakiwemo wafanyabiashara wa masoko ya mjini Tehran, wafanyakazi, wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na watu wa tabaka la kati, wakilalamika hali ya uchumi na mfumo wa uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu katika mji mkuu wa Tehran na maeneo mengine. Baadhi ya wafanyabiashara walifunga maduka yao kama ishara ya kupinga hali ya uchumi, huku maandamano yakichukua sura pana zaidi ya harakati za kudai mabadiliko ya kisiasa na kijamii. Hadi kufikia Januari 6, 2026, mashirika ya kutetea haki za binadamu yameripoti kuwa watu wasiopungua 35 wameuawa katika mapigano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Serikali ya Iran imethibitisha vifo kadhaa, ikisema baadhi ya waathirika ni waandamanaji na wengine ni maafisa wa usalama. Utawala wa Iran umejibu maandamano hayo kwa kuongeza ulinzi mkubwa, kukamata mamia ya waandamanaji pamoja na kutoa maonyo makali dhidi ya kile serikali inachokiita vurugu na uharibifu wa mali ya umma. Viongozi wa serikali wameapa kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wote wanaohusika. Wakati huo huo, serikali imetangaza hatua za dharura za kiuchumi, ikiwemo kutoa vocha za chakula na posho za pesa kwa baadhi ya wananchi ili kupunguza makali ya maisha, ingawa waandamanaji wengi wanasema hatua hizo hazitoshi kutatua matatizo ya msingi. Hali nchini Iran inaendelea kuwa tete, huku macho ya dunia yakielekezwa kuona iwapo maandamano haya yatazima au yataendelea kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa na kijamii nchini humo. Hofu kubwa ni kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump ambayo aliitoa wiki iliyopita, akisema kwamba serikali ya Iran pamoja na vikosi vya usalama vinatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba havidhulumu uhai wa raia ambao wanaandamana, yani kutumia nguvu kubwa kuweza kuwadhibiti raia, kutumia risasi, labda kutumia nguvu ambazo huenda zikapelekea kuondoshwa kwa uhai wa raia wa taifa la Iran ambao wanaandamana. Trump alitishia akisema kwamba endapo vikosi vya usalama vitafanya hivyo, basi Marekani kupitia yeye mwenyewe kwa amri yake haitasita kuweza kufanya shambulizi au mashambulizi katika taifa la Iran dhidi ya vikosi vya usalama ili kuweza kuwalinda raia ambao hawana hatia katika maandamano hayo. Huku vuguvugu likizidi kuendelea kwa hivi sasa, bado viongozi wa serikali wanaumiza kichwa, akiwemo Ayatollah Ali Khamenei, lakini rais wa Iran Masoud Pezeshkian ambaye kwa ofisi yake ndiye anayesimamia masuala mazima kama haya katika taifa ambayo yanatokea na kuweza kuchafua taswira ya taifa kwa ujumla. Kwa hivyo, mtazamaji, basi tutakujuza kila tukio ambalo linatokea huko nchini Iran, huku maandamano yakizidi kupamba moto kwa kiasi kikubwa sana. Sasa basi, ili uweze kufahamu taarifa zote moja kwa moja kutokea nchini Iran, ikiwa maandamano haya leo hii yanatinga siku ya 11, basi uweze kuwa karibu nasi kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare wakati wote.